ya mkono wako wewe mwenyewe. Ukitaka raha kwenye ndoa utapata raha, na ukitaka karaha utapata karaha. Ni kweli wewe mwenyewe utaweza kutengeneza mazingira ya raha, na wewe mwenyewe utatengeneza mazingira ya karaha. Wewe wataka raha, wendao mwanamke ambaye humjui tabia zake ovyo ovyo, alafu asema wataka raha. Lazima utafute mwanamke mwenye viwango, mwenye sifa ambazo zinakubalika. Tutazungumza kidogo. Kwa hiyo Allah aliposema tuoe, alafu katika hayo maisha ya ndoa Allah hakutuacha hivi, akaweka utaratibu ambao wengi hawautaki. Sasa kwa kule kukataa, ndio wanakutana na matatizo. Mtu amwacha mke talaka tatu, alafu bado wamtaka, atafuta hata kuonga kwa shehe, mwambie kwani hakuna njia nyingine, kashamwacha talaka tatu kwa sababu hakufuata utaratibu. Mtu anayefuata utaratibu akishata wala asukumana, imefika mahali hakuna njia, hakuna tena njia zaidi hapo, watu watauana hapo. Kwa hiyo Allah alipotuambia tuoe, alafu akatuambia tuishi vipi, kuna maneno Allah ameyazungumza, nitayasema baada. Kuna vitu akanifingiza ili tupate kwenda vizuri. Ndoa imeshafungwa tayari, sahihi ndoa, haina mushkili. Kuna vitu vinakuja sasa baada ya ndoa. Hivi vitu vinaitwa nini? Alhuququ zawjiyya, haki za mke na mume. Je, wakati wewe unataka kuoa na mwanamke naye anataka kuolewa, hizi haki zilikuwa zinajulikana? Wewe mume, wewe ambaye umetaka kuoa, ushao hizi haki kabla, baada alilimu kabla al-amal, elimu kabla ya kufanya jambo. Uhasibu utasomea kwanza, upate elimu, alafu ukiingia kufanya kazi, sijui meneja nani, sijui kila kitu, elimu kwanza. Wewe unayetaka kuoa na hii ni ibada, je, haya mambo umeyapata? Vitu ambavyo ni vya lazima katika ndoa, alhuququ zawjiyya, haki za mke na mume. Au umepata mahali, una kazi yako na gari yako na nyumba, tayari wewe unaingia kwenye ndoa, utaleta matatizo. Na kweli matatizo tunayaona, mashehe wenyewe ndio hivi kwamba akishakufungisha ndoa tupata vingine, kama mwanamke na saa zake mwanamke apigwa ngumi, apigwa sijui kwa kanga, ndio yamemalizika na saa. Kwa hiyo yaani uoro pia na saa ya dakika tano, dakika kumi, si uoro. Kwanza pale wanaharusi wala msiki, akili yote iko huko kwenye mma. Maliza bwana, nipe kama ni mtoto wangu alivyopaa na nini, mambo yanatangulia. Kwa hiyo ndoa ikishafungwa tu, kuna vitu vinaitwa alhuququ zawjiyya, tatarattabu alayhi kathiru min al-umur. Umuri zenyewe ndio alhuququ zawjiyya, ni haki za mke na mume. Kwa nini kuna hukuku zawjiyya? Kwa nini sheria ya Kiislamu imeweka hukuku zawjiyya? Inakutakia amani na kheri na salama, litastaqirra saada, ili ile furaha itulizane. Tumewekewa haki za ndoa ili furaha itulizane, walitastadima al-ulfa wal-mahabba baina zawjaini, na upendo na mahaba ya dumu kati ya mke na mume. Ndiyo maana zikawekwa alhuququ zawjiyya. Kinyume na hapo, watu wanaenda kienyeji yenyeji. Kuna slogan ya nani ya mheshimiwa wa mufti anasema nile ilimika, itambue badilika, acha mazoea. Kwenye ndoa watu wanaenda kimazoea mazoea, tubadilike, tusiende kimazoea zoea. Ndio maana tunapata shida. Kwa hiyo haki hizi zimeletwa ili ndoa idumu, mapenzi ya dumu. Na ni kweli tukistaja kwa nyinyi wenye mtaona. Haya, tukianza kwa mwanamume, tutazungumza haki moja tu, hii itatosha. Na kwa mwanamke tutazungumza moja, tutaongeza na kinani kimoja kingine. Angalia Mwenyezi Mungu
doa ilipofungwa kuna alipokuku Saudia. Hizi alipokuku Saudia hapa ni palipotumika maneno, maana alipokuku Saudia zinapatikana kwenye maneno haya waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Na kule kuna ajili anasema walahunna mithlu. Sasa tuanze hapa. Haki ya kwanza mwanamume ambayo anatakiwa amfanyie mkewe husnul muashara ni kukaa naye kwa wema, ni kukaa naye vizuri. Hebu tuangalie sisi leo tunavyoishi na watu wetu. Mtu anachokiona kwamba amemtendea wema mkewe ni kumnunulia nguo na kumpa chakula na sehemu ya kukaa, basi amalizika. Unaweza ukampa vyote hivyo, lakini mtoto wa watu akawa anakonda hapati raha. Waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Hii ni haki ya kwanza kwa mume ambaye anatakiwa amfanyie mkewe husnul muashara, kukaa naye vizuri. Na miongoni mwa kukaa vizuri mke na mumewe, yani mume kukaa na mkewe vizuri, miongoni mwa mambo mazuri ambayo anatakiwa amfanyie mkewe, jambo la kwanza kalamu tayyib, maneno mazuri. Nimeanza hili neno maneno mazuri kwa sababu gani? Kuna wanawake wengi sana wameniletea malalamiko, tena wanawake kwelikweli, wengi vio vyao na nini, wanaume tulivu. Nitawaambia kitu kashangaa, ila kila mtu ajirekebishe, aangalie kwa kujifanya anaishi vipi na mtu. Wanawake ndio wanaosema hivi, kalamu tayyib, hatuna maneno mazuri majumbani. Ikiwa huna maneno mazuri nyumbani kwako na mkeo, wewe huishi na mke wako kwa mema. Kuna mwanamke mmoja anaambia baba Kiwasha, hawa wanaume pia ndio wanaosababisha wanawake kusagana. Nikamuuliza vipi, akanieleza akasema ni kweli sana. Tukae tukijua kwamba sisi wanaume na wake zetu majumbani tunakaa nao, tunawapa vyakula na nini, lakini wanaliwazwa na watu wengine nje. Tunayatambua watu watashtuka. Wake, kuna baadhi ya wanawake katika majumba hawapati hii haki ya kufanyiwa wema wa maneno mazuri. Wanapata maneno mazuri nje, mume ametoka, anapiga simu kwa kijana kule, anapigwa mistari. Nambie mwanangu, jamani, na anguka mistari, wewe huna mistari. Kwa wale ambao wanamcha Mungu wakiishia kwenye mistari, lakini ambao imani zao dhaifu wanakwenda kwenye mistari na kumaliza mambo kabisa, kwa sababu mwanamke kuna mambo hayapati. Na mwanamke tataathiri bikili mati mhidwa, mwanamke anaathirika na maneno mazuri. Ni nani anyoshe kidole hapa ambaye anataka kwenda kuoa, alikwenda kukosa akina na maneno mabaya, anyoshe kidole. Alafu pia akampata hivyo hicho, alikwenda na maneno mabaya, mke unataka kuoa unakwenda kukaingia na maneno mabaya, nani anyoshe kidole? Wanawake wanataka maneno mazuri, wanawake wanataka maneno mazuri. Ukijifanya mimi wewe mbaya, mimi ndio mume alrijalu qawwamuna ala nisa, basi ujue kuna njema kupembeni. Watu tuwapoteni kuviana kwa mtani, anapigwa maneno mazuri pia waashiruhunna bilmaruf, kaeni na wanawake kwa wema. Hizi haki ambazo tumezizungumza ambazo zinatakiwa zifanywe na mke na mume, ni watu gani ambao wana sifa ya kuzitekeleza haki hizi? Sio kila mtu anaweza kuzitekeleza hizi haki. Tumeelekezwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu gani ambao wanaweza kutekeleza hizi haki? Tukianza na mwanamke, fafar bidhati dini kalibati yadaka, mpate mwanamke mwenye dini, usipompata ukula huu na saa juu. Huyu ndiye anaweza kutekeleza haki zake. Na kwa mwanamume
idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Akija kwenu kuposa, anataka kuoa mwanamume ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, muwezesheni, mpeni mke, kwamba ana dini. Hawa ndio wanaweza kutekeleza hiyo kwa kuzawia. Kinyume cha hapo ni uongo, na ndio maana Mtume anasema tuoe mwanamke mwenye dini na mwanamke naye aolewe na mwanamume mwenye dini, waweze kuzitekeleza hizi haki, maisha yao yaende vizuri. Sehemu ambayo kuna dhulma, kuna amani? Nauliza mheshimiwa, sehemu ambayo ina dhulma itakuwa na amani? Mungu ataweka amani pale kwenye dhulma? Sasa kama hujui haki za mkeo, mkeo naye hajui haki zako, atakuwa na amani ya kuimbali? Itakuwa ni dhulma, ndoa itadumu? Ama ataweka baraka pale? Kinachotakiwa kufanyeni, kabla sijaendelea, kinachotakiwa tufanyeje? Kina baba, kabla sijapiga rungu, kuna rungu linakuja, tunapiga. Kinachotakiwa tufanyeje, mashehe? Sio kama hawajui, walipunyamaza, wanajua wajibu. Hawa watu waheshimiwa, hawa bwana wasomi wamashule kujibu swali hili, wajua sana, lakini kila mmoja anatafakari, je, mimi nimejifunza na najua haya? Haogopa kusema, msiogope kusema. Alilmu minal mali idha dahi, bado nafasi ipo. Kama ukichelewa, basi nafasi bado ipo. Elimu ipo, wameshatu wako, usingoje mambo yafika kwa Mungu, umemdhulumu mtoto wako. Ndio nikasema mara nyingi, nasema ndoa zinakwenda kuwachoma watu, ndoa zinakwenda kwa, maana ndoa ni ibada. Ibada Allah ameelekeza kupitia kwa mtume wake, sisi hatutaki. Afadhali ya wanawake wanawekwa wiki mbili, mwezi mmoja, mwezi mitatu, ni wanaume wasomea wapi? Unajua, na tena ni wasimamizi kwa ndoa, wasomea wapi? Kwa hiyo tukisema hivi sasa, talaka hasa wanaozisababisha ni wanaume, tutakuwa tunakosea? Tunakosea? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Allah ni aya hii. Allah anasema, je, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua katika jibu? Haya, wanawake wamepata elimu ya ndoa, wanaume hawakupata elimu ya ndoa, wako sawa sawa? Ambao wako ofu kina nani? Indama yasiru rijalu rijala sayasiru na nisahu nisaha, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli, lakini wanaume wakiwa ofu na wanawake nao. Aya maneno jamani, ya kweli huu, lazima mtu ukubali ukweli. Unaenda kuoa, sawa, umetafuta koti, ukamwona mtoto wa kike huyu ndio ana vigezo, ana dini, kila kitu, alafu anakuja anaharibika kwako nyumbani, wewe unasema mtoto mshezi, hana adabu, alimwalimu nani? Basi alimwalimu nani? Kama angekuwa ni mshezi, hana adabu, kulikuwa ungemchukua, lakini umemchukua kama karatasi nyeupe, haina doa, akaja akaharibika kwako. Kwa hiyo alimwalimu mtoto wake ni nani? Waadilifu ni wanaume, ni wanawake? Kama kuna hoja mtaleta baadaye. Kwa mtindo huu waadilifu ni kana nani? Kwa sababu gani mpaka wawe waadilifu? Wanaingia ndani ya ndoa, hawana elimu ya ndoa. Watoto wa watu, kuna mambo wanafundishwa, hata ukiwafanyia wanaume hawaoni mbelecho mzuri. Kwa hiyo wanapata mbegu kwenye ardhi yenye ukame, itaota. Tujirekebishe, tujirekebishe, mengine tuyasomea, lakini hii ibada ya ndoa tukusomea. Kwa hiyo haki ya kwanza unaotakiwa wewe mwanamume umfanyie mkeo ni kukaa naye vizuri, maneno mazuri, vitendo vizuri. Na miongoni mwa haki ambazo anatakiwa afanyiwe mke na mumewe ni arifqu fil muamala, upole, kuwa mpole kwa huyu mwanamke unapotangamana. Kwa sababu gani umfanyie upole?
mwanamke ameumbwa ni ni mtu ambaye ni ana ariqatu wa nuuma, ni mtu soft. Wewe mwanamke ambaye ni kama bouncer, napenda kama mwanamume anapenda mwanamke kama bouncer, kama mwenzio, napenda uweka na mtoto nani amelegea, ukimgusa kama kila unapopeleka anakwenda mtoto soft, na Mungu ni mbele kwa Mungu. Sasa soft wake huwa hataki dharumu mwana, hataki makelele, hataki ngumi, kama ulivyokwenda mara ya kwanza na maneno mazuri ambayo yalimtoa nyoka pamoni mwenye naye hivi.